Ntambejwe Eh, ntambejwe tata. nnalonolo silotsho olaola bilibibibiisikyoungwa bibi biuyuyu malenge na makinga biotundatunda ityako biligi bibete Baba bavao babu ibako ibalusa no lose lon. Baba bakenda rero baba. Kenda re beze imufu. Beze imufu wabene makazi ali mwimwita nina na kentuka. Beyo ntinga njila beze imufu aloko. Iro no lose lwa tshola bino. Ano alondo akubi. Bali baba bavao babu. Baba bavao babu. Tu itavili babu. Paneto baba e. Mtoto wa China nitumie makuta. Cha mwana wa mwicho. Cha na becho ba nyamilongo becho ba nyamilongo ito etabili to wea ubi uli becho ba nyamilongo no se mwana wa china cha o a mwana wa mwicho becho ba nshimfelengi cho etabili to a buto ya kana ban ungwe bwibi mabala lwa ingela longi bwibi mabala na ungo pikipiki cho suro bikela cho sifungu miamba chose na kinga batenda vile vyake bikela vyo mango sose kwa machiki ta olekela ya kinga yo mone anseng na bibi yao vya mpela bako mwene nda oso vya vya ichini bibi vya vya ete vya ilo chora cha mipela vya vya masinia bibi na ungo biso mango vya bisinia bibi mango hela miimba obo obo wanga ya nonsenge kama wale muunda ba ete kambi ete kama twa shule la mefungo na batenjile ni bo twa utolwa mabona makulu twa shule basitshele cha abo enwa basito utola sa tabelo iki ibene bene bile ni kyo mona mona twa choro biema twa shule utolwa movi batshele cha abo enwa i utolwa mabona misai bale ba ombak ba no ba songa bano ba kuba na ntema wangine manga ba ntema wanjelo ba ete ntema wanjelo ba ete bibale mo mona bongwe bitole mo pata beto bito ba ombaka ni bo e basi na mapikipiki basi na maduka mitoka basi ete mitoka basi mo mona bongwa bongwa bono bose bato mabaka ngibino beto bito bino bole bongwa bole bongwa bono hawa wa Tanzania kama ni bongwa Hawa wa Tanzania mna matatizo gani? Mmetufungia maeneo yote ya vitu ya biashara biashara. Sisi tufanyeje? Ama ni bongwa, mnatusikilia bongwa nyinyi wa Karandinga. Hata mtambecho analia nyinyi maskari polisi mnatuonea bwana. Fungueni vitu vyetu viandika. Pikipiki mnafunga. Nyinyi mpaka watu wa uza viato mnafunga vyote. Sisi tutatembelea miguu wazi. Na wauza madawa mmewapiga piga hadi kuwapasua pasua. Hivi nikiumwa naenda kwenye zahanati yenu. Sababu mwamnaga hospitali humu. Manake hapa mmeturudisha ukimbizini. Tumetoka tena Kongo si ndo maana yake. Hawa watu mavao hao wamesababisha na sisi sote tumeathirika. Ila na nyinyi mtukumbuke NRC tumeifanyeje. Endeleeni, tutawavunja tena, subirieni. Humu nawaambia hivi, sasa mimi nawaambia hivi. Mimi nikibiwa kwa sababu hivi hawa wa Montare, wa sosi, wa vimoka, wa kunywa sigara, wameanza tena wizi. Mimi nikibiwa hapo kituoni, hapato lala askari hapo. Nimeshaongea kwa sababu haiwezekani haya mambo haya. Watu wafungiwe vitu vyao, mapikipiki yafunguliwe vyuma yawekwe kwenye minani mitamba huko juu huko, na makinga wanaweka machikini ya nyumba. Wanaweka vyote kwenye machikinini. Na hivi vyote wanavyoviandika Star Time na DFTV, vyote wamesema yatakuwa masani ya kulia amu. Na sabufa hakuna kulia, ambako kutasikilika mchiriko hakuna. Hivi vyombo vya masase nilisikia vyote watavifunga vaviweke ndani, vitakuwa viti vya wageni hivyo. Yani, na vingine watageuza tule tumaspika tuwe twa kubebea maji ya kwenda chooni. Yani ndo wamesema hivi ile tangazo kubwa itakuwa mbeketi. Yani wamevuruga watu. Wametuvuruga. Hawa watu wana akili gani hawa? Wametuharibia kambi.
makambi wameharibu, wamechafua. Kwa nini hivi? Hii ni wivu na vitu tuisha kuwa navyo, na sisi hivi vitu amto bakina, labda vya Warundi au washenzi au wanavizika chini ya udongo. Vyangu ntaviweka hata chooni, hela nazo mfukoni natupa kwenye maji ziharibiki. Sitoacha kitu kimoja kwa mikono ya Mtanzania mimi. Amna hicho kitu kabisa kamwe. Na hata nyumba yangu ya bati na bomoa bomoa bati na piga moto. Vyote bati zote niko nazizika. Kwa dalili ninavyoziona siwezi nikaacha kitu dakika hata saa hii. Hata mida saa moja. Mimi nimeshaongea. Kwa mazingira nayo iona. Kwa mazingira ninavyoviona hivi vitu vyangu wala sitoacha hata kitu hata kimoja. Vyote na viunguza. Kama na viti vyote nitavipiga moto anaona. Nao watu wa mafuta nasikia mafuta yao. Hao wauze sasa na wenyewe wamefungiwa. Wote wamefungiwa. Na wameambiwa hiyo esansi watakayobaki nayo watakuwa nakonga vibolo kipindi cha mvua. Eti atakuwa mafuta ya kuwashia vibolo amna tena. Hawa watu wameturudisha nyuma kweli, hawa washenzi hawa. Maendeleo kiuchumi wametupiga chini. Wametuangusha chini, hawa watu wana wivu na vitu ambavyo tulivyokuwa navyo. Nyinyi meumbiwaje nyinyi Wasonga? Wasonga meumbiwa kiasi gani? Benu mpaka mumangu vililelwa. Batuta bakuli ito. Mushina yo sepa sepa. Okumoba wangile yake nyumba ya nsenge ya banda. Nyumba ya wale chena ya makare. Mushima unchangirira mpaka to au chuyo ele lake nyumba. Mwango wakende o. Vaho. Hagarara mwiba shenji benu. Ya. Mwango batenda. Ya. Namutenda maosa ya. Ndi mweke bibi na bongwa. Bongwa mwina mitema yangine. Mitemele onjwele. Ino beta kule ito. Ale ale mao wote makao makuu. Ya. Akini mene ya mwumu ubundana na wame nubange basonga. Ye. Toba to muishi ujara ni mwe manu to ya makere to oto. Akangile biose. Wama ala binu batu to tela. Uli batu binu machumba mabota mana wilila ba yenga machumba. Ba osa milonge binu. Milonge binu. Ma ele ma sheke boli. Mwakanga na making. To mango seya ma ele. Tubu kwa nabi yala nchui mango seya ma ele. Ma ala mo mango. Na ma ala ma ala. Na lila ba anna. Nisanjwa emi ni uto. Ya. Tote. Mtu wakata ate. Sawa sana mtu wayakana. Ma ala. Alo ondo. Tama onda ke ma ala ma ingi. Mu onda ke tobe nyi sasa. Muto koke. Muto koke. Muche mtu kaje. Eto se. Eto tole. Eto mbuk. Bula tatu uwe. Bula tatu uwe. Muko nebio sebe ma bula. Mutu ili eto mbuk. Ya. Inesho uwe bula. Nashu analonge anu. Mesh. Nimobio. Makazi ya. Ampe kila yane eto. Nebele na. Niye eto mbuk. Ando ndele ntuko no ya nago mbuk. Ya. Na vya nebi ele biose naba ni mosenga. Biose na senga bi ele manga ansenga. Biose baka angina yoyenga ni nyumba kongo. Biose bose ya biose. Shoshika taima ni itu. Ya. Yo ene tatu hitu. Ale ale musheta nabu ongwa. Yo ene tatu hitu. Esheke ya wenu. Ya. Mango kende uu. Natabia usone muo ubu ndana na ayo. Ekiongoma esa matama osabwana. Ya. Ya. Akili mene ya mwabu ndana na wewe nuba songa. Tabishi sana bibi. Mwa eta maosa manga. Mwa bengecha batu manga buwana. Ya. Ma umbaka binu buhibi mwabu sola binu buhibi binu. Tua ingele elu alonge binu. Batu basibi yeke ba mulala tanchangula la buwasi tuli na wasiwasi. Binu. Kalemu washika walala kalemu tuwa fungu. Wafunga chisatu washika emu. Bibi mbusuku tu pata alo. Ya. Munda ki watu mamangu ibo ibolonge. Batu basi eke sawa. So omu watu be elabuli. Batu omana yesu elebuli. Toko lima moto. Tu mamangu anachoso. Mamona bongwa moto chichinge. Mungwa bongwa kila etu. Mune mochima ni moto ni moda tu ili baba vaho vaho. Tamuna ila baba vaho betu mtu shike buase. Betu ili baba vaho betu. Betu bakongomani mule mokangira tu ila vaho. Ya. Mule anana akili hao. Emu makazi ya ntwe te plata. Atoka ngele vitu vitu. Emu.
inake tangilwe nake alimuitete matama malube kwazi ewonge telebuli hono mwechi to nshika u hono mwa ona nshika le pombak ya babe hembe ungwe u ogyo ndumumfanye ache honge mumfanye ache timofanyilo lo wambele ale mota ko muimona lo bakalo he batota bakolito ale ale bashetane na yosepa sepa ya mumfanye ache na mushikela fefe mumfanye achi kweli come on le bana cho ondobela bwana ya mfano lo jiwini na akele matamase tamungu alek alek bale mumona bi mango tele maso ade na ba montar mango himanye meno ma moto nyate wa obe elobo oshika wa nkeka ndi bale moshima a uima ya shika wa nkeka itwa ete mwe mbili ntoko kwa chubosi tola mboto lo mabuka to hoto atatwa emioto akwetu eseli akwetu betu kabila lo wacha ole elela isi to hoto akwetu mboka batolo to ya wetu mboka na boten no ya wana mboka yi sho si mboka ba ombaka kamo mango bakeka mo mango bakeka na bibi ngi bivao bya rusha bino byose bibi bibi londe bibi bivao ye bitwese bya milo milo te te mipela kinga Et l'on go beni, y'a pas tout va mille ou mille, bah y'a que tibi et tibi, bah c'est bien chica. Ya? Ah? Poupé? Eh? Yé? Eh? Toi y'a la m'chi da quoi? Ah? N'a pas non yo ko wanja, n'a vila to bia gangwa. Tu n'y a ta ma kouloua, et n'y a kenga, et kouba n'y a kaga, et y'a kaga, et kouba tenda, ah? Bobe, bato tabu nyata, tomangu yana machumba. Ah, yeah. Na uke momba kanda jenga kinyumba, tara pata milongi. Na babu bika nga biosi, iasa ke milongi uli. Oye, hongola, lek, bano ba Tanzania, bano ba Songa, bano. Eh, tawale bange ini buwa. Ini momwene teno hoto ono umboka ini, shishi bashi bano maisha ini. Bobe.